Habari asubuhi. Karibu sana kwenye Achieve New Year Countdown. Na leo tunakuwa tuna day 2. Manake 10 days to New Year. Jana tumefanya day 1, 21st of December 2023. Sasa hivi tunaenda kwenye day 2. Ambayo day 2 tunakupatia lesson number 2. Sawa. Kutoka kwa Achieve Finance. Sasa this one is going to be very short kwa sababu kama nilivyosema easy lessons ni mambo ambayo mimi personally nimeya experience. Kwa hiyo some are just short experiences, kwa hiyo it's going to be pretty short. Iko hivi. Title ya lesson ya leo inasema kwamba sidanganyiki. Umeelewa eh? Sidanganyiki. Sidanganyiki. Na nimekuja na hii title kwa sababu nataka nitoe story kidogo iliyopelekea mimi kuja na hii title. Kama unavyojua watu wengi tupo kwenye magrupu mengi sana ya WhatsApp. Na magrupu mengine yanakuwa ni magrupu ya biashara. Pengine umeingizwa kule, watu wanafanya, wanauza na kununua na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna grupu moja ambalo mimi nipo. Actually ni grupu linalotokana na grupu lingine ambalo liko professionally. Kuna professional grupu ambalo nipo. Kwa hiyo watu walikubaliana kwamba kule tutaweka taarifa na maudhui yanayohusu profession. Lakini wakakubaliana pembeni pafunguliwe lingine ambalo litakuwa ni la wafanyabiashara. Kwa hiyo kila siku asubuhi najua kama upo kwenye group lolote lile ambalo watu wanafanya trading, wanauza na kununua. I'm very sure utakuwa unajua kwamba kila asubuhi watu wanasikia message kama 50 zinaingia, kama ni vitenge, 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 vitenge. Kama ni viatu, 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 viatu. Mwingine anakuja wa vyombo, vyombo, vyombo. Yani mornings huwa ni wakati wa watu kutumiwa hizo bidhaa ili waweze kuziona. Na kuna siku ili palitumwa bidhaa za viatu. Kwa hiyo nikaa nimeviangalia, nikapenda vile viatu. Nikamtafuta anayeuza, akaniambia yupo Kariakoo. Lakini akaniambia nitakufanyia delivery. Nikamwambia sawa, karibu. Kwa hiyo nikaa nimechagua kiatu cheusi. Sasa wakati wa kufanya delivery nadhani alikosa mtu wa kumtuma, sijui kama ni boda wake au ni nini. Kwa hiyo ilibidi yule dada aje yeye mwenyewe physically kuniletea kile kiatu. Mimi wakati na make order, unajua kwenye factory unafanyaga unajaza order form. Sasa huko unajua unaambia tunataka hichi. Kwa hiyo wakati naweka order yangu nilimwambia nataka kimoja cheusi. Kimoja cheusi. Lakini kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na simlaumu kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Akabeba viatu vingi zaidi ya kile ambacho mimi nimemwagiza. Kwa hiyo alipofika akatoa kile cheusi, lakini akaniambia mami kuna vingine, akanionyesha. Akatoa cha maroon, sijui kuna cha pink, sijui kuna cha blue, akatoa cha gray. Yani akatoa viatu vingi, nikaanza kujikuta I'm being tempted. Naanza kushawishika kununua zaidi. Na wakati mimi niliweka order ya kiatu hichi cheusi. Mpaka naika order nilizingatia kwamba uhitaji wangu ni kiatu cheusi. Nilizingatia kwamba hata fedha zangu, bajeti yangu inaruhusu kununua kiatu kimoja cheusi. Okay, hata kama ni chekundu, cheupe, lakini kiatu kimoja. Sasa alivyokuja kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Na wala ndo kama nilivyosema sisi kumlaumu kwa sababu yeye anafanya marketing. Amekuja na viatu zaidi. Amekuja na mzigo zaidi. Na akanionyesha basi. Heri angekuja basi auweke. Amekuja na amenitolea vyote pale. Kwa hiyo kwanza nikachukua cheusi, nikapima kimenitosha, kipo vizuri, nimependeza, nikaika pembeni. Akaanza kuniambia, "My dear, na hii maruni ni nzuri, hii maruni. Hey, hii maruni ni nzuri." Na kweli ukiangalia maruni ni nzuri. Kile kiatu cha maruni ni kizuri. Lakini mimi nikamwambia hapana, leo sina hela. Leo nina hela ya kununua kiatu hichi kimoja ambacho nimekupigia simu nikakupatia oda. Yani siwezi kununua viatu zaidi. Unajua aliniambia nini? Na ndo hapo ambako point ya sidanganyiki inapokuja. Aliniambia hivi, usijali mami, namba yako ya simu nayo, ofisi yako nishaijua. Kama umekipenda hicho cha maroon, wewe kichukue tu, utanilipa utakapopata hela. Naomba tuzingatie, utanilipa utakapopata pesa. Jamani, let's be honest. Kukulipa nitakapopata pesa ina maana inaweza ikawa kesho,
inaweza ikawa baada ya wiki mbili, inaweza ikawa mwezi, kwa sababu haijakuwa specific kwamba mimi nitamlipa lini, ila nitamlipa pale nitakapopata. Nikaona mbona kaka ofa ni kazuri na cheusi na kilipia cash, nachukua kiatu cha maroon alafu nitalipa baadaye siku nitakapata pesa. Baadaye yenyewe haiko specific. Mimi nikaona hata baada ya mwezi naweza nikalipa, baada ya mwezi na wiki naweza nikalipa. Kwa hiyo nikaishia kuchukua viatu viwili. Kimoja cheusi nikakilipia cash, kingine nikakichukua kwa mkopo. Sasa basi. Baada ya siku hizi nikaanza kudaiwa, yani kana kwamba ni deni lililovuka. Ushikwona mtu unadaiwa kama ile kausha damu, yani deni lililovuka muda. Mami leni, mami nitumie, tuma kwenye namba hii, mami nafsa ngapi, nikutegemea. Paka nikasema, lakini huyu si aliniambia nichukue tu nitalipa siku nitakapopata. Hii siku nitakapopata mbona imefika ghafla? Na kwa sababu tayari ile mali au ule mzigo au kile kiatu kime exchange hands, kimetoka mkononi kwake muuzaji, kimekuja mkononi kwangu, tayari hapo transaction imeshafanyika. Mimi ndo nabakia na liability ya kutakiwa kufanya nini? Kulipa lile deni. Ndio nikaja nikasema no, hichi sio kitu kizuri. Nikasema nitakuja kuambia na nyinyi, tusidanganyike. Nimekuja dukani kwako, nitanunua kile kilichonileta kununua, especially kile ambacho bajeti yangu inaruhusu. Hayo ya kwamba unanipa nitalipaga tu, unanipa kwa sababu ukishanipa tu tunatengeneza liability kwa upande wangu. Na kwa hiyo nakuwa sina control ya namna gani nitasumbuliwa ili nianze kulipa deni. Kwa hiyo hata ule usumbufu pia na yeye ni gharama. Maana unaamka message, mchana message, jioni anapiga simu. Na mwenyewe alikwambia wewe chukua tu, utanipa ukipata. Kwa hiyo hakuna hiyo concept kwamba utanipa ukipata. Wewe nenda hivi, mwambie asante kwa hiyo offer, lakini nachukua hichi kimoja, hichi kingine nimekiona, umeniambia ni 120,000 nimekipenda au 80,000 sina leo. Ngoja nikajipange. Nipe siku tatu, nipe wiki, alafu nitarudi nitakinunua kwa cash. Ukimwachia mzigo wake, ukimwachia mali yake, wewe ukaenda kutafuta, hata kupigia simu, hata kusumbua, kwa sababu hakuna transaction ilikuwa complete. Ile mali haija exchange hands. Hujachukua na huko. Ni umekiona, umeweka promise, na hata usiweke advance. Mwambie kiache tu, nimekiona, nimekipenda. Hata nimejua rangi yake, ni cha brown, ambacho kina kamba mbele, sijui kina nini nyuma, nimeshakiona, nimekiweka clean, nitakikumbuka. Kwa hiyo wacha nikatafute pesa, nikipata nitarudi nitakinunua cash money. Tupo? Tusidanganyike. Wafanyabiashara wanatafuta wateja, na ni haki yao kutafuta wateja, na ni haki yao pia kuja na lugha yoyote ile, ili mradi tu ule mzigo ubadilishane mikono, utoke kwake uje kwako. Kwa hiyo kwambia utanilipa tu siku yoyote. Siku yoyote kanibi kesho. Umechukua mzigo leo, hiyo siku yoyote unasikana ukalala tu, kesho deni likaanza. Mami saa ngapi? Tuma kwenye voda basi, au nikupe lipa namba. Hiyo ni yani utakereka, utashindwa kujiambia, usi nilimwambia sina hela. Mbona yeye mwenyewe aliniambia kesho? Amina sio kesho, aliniambia nitakapopata. Mbona hii nitakapopata imekuja ghafla? Kwa hiyo ili kuwa safe na ile uweze kubakia kwenye bajeti zako, mimi nakusi, nunua kile kitu ambacho umekipangia kwenye budget. Usishawishike, usidanganyike. Haijalishi amekwambia kwa lugha gani, amekupatia marketing language, promos and promotions and semantics and everything, baki kwenye reli. Mwambie asante mami, lakini bajeti yangu kwa mwezi huu inaniruhusu ninunue kitu kimoja tu, ila hicho nitarudi kukichukua. Ngoja nikaweke bajeti zangu vizuri, alafu nitakuja. Asante sana, I hope umeelewa. Ndio maana nikasema yani sitapindisha. Hii ni kwamba si danganyiki. Tafadhali 2024 hatudanganyiki. Tunanua vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo. Visivyo kuwa ndani ya uwezo, tunaenda kujipanga alafu tutarudi. Sawa, asante sana. Nitakuona kesho with lesson number 3. Bye. We'll be right back.